Juzi mtoto mdogo Otile anaweza kutuambia nini? Mtoto ametoka juzi juzi hapa hivi Mombasa. Kimungu mungu akashikwa mkono na Dr. Edi akamuinua inua, kimungu mungu akashikwa mkono na wale wenye wameshika mkono, aongee na heshima. Pia tumemwona juzi Otile Brown, sio? Amesema kwamba hakuna superstar East Africa. Wacha Kenya, East Africa. Yenyewe hakuna. Wacha nikwambie superstar wako na wako sana. Otile Brown kama amefuliwa, amefuliwa atulie polepole. Alikuwa na wakati wake, ilipitwa na wakati. Kama amefuliwa, afuliwe polepole. Masuperstar wako na wanatambulika, ye kama aone superstar yake akijua CMB Cashman Prison superstar na amekuwa na yeye ndo alianza showbiz, tuko naye ni legend ameketi hapa. Juzi mtoto mdogo Otile anaweza kutuambia nini? Mtoto ametoka juzi juzi hapa hivi Mombasa. Kimungu mungu akashikwa mkono na Dr. Edi akamuinua inua, kimungu mungu akashikwa mkono na wale wenye wameshika mkono, aongee na heshima. Yeye kama sio superstar, ajue yeye sio superstar mjaluo, yake huko, lakini aache kuongea kusema kuna superstar, tuko na masuperstar hapa Kenya. So aweke heshima hiyo, mwambie hivyo nimesema hivyo. Niko kwa mstari wa bere, kwa katika kutengeneza mambo ya muziki hapa kwa Kenya. Lakini ni Mashpur, alikuwa anasema muziki wa Tanzania unafaa. Yes. Na hivi kwamba tuko na ni kama imekusaliti ama ni kama umemsaliti, hatuelewi. Mashpur ni mtoto wangu. Naweza kusema Mashpur ni umbwa wangu. Umbwa siku zote mwenye umbwa ndo anatuma umbwa. Umbwa ikiongea mnaacha umbwa inabweka, kwa vile mwenye umbwa ametoa mfupa kwa mdomo. Ile ni umbwa wangu, siku nyingine nitaiweka kamba nitairudisha tu. Kwa sasa hivi nimeifungulia, wacha ikue umbwa kwako kidogo. Na umaarufu ambao anapata ni ya kwamba yeye anahisi ya kwamba Watanzania wako sawa, ni sawa. Na sisi tunasupport Watanzania, ni mashemeji wetu. Wewe ndio una fitina kuleta kusema hati ya kwamba mimi nakusana na Watanzania, wacha fitina, ni mtoto wa kiume. Hi-fi. Hey. Na je, naomba niulize. Sawa, chawa kama chawa. Hizi za ndani najua. Yes. Sasa ukisema hivyo najua unatetea sana muziki wa Kenya. Lakini